UDA wamekopa pesa yenye kama tumekaa sisi wote wa Kenya hatutalipa for 100 years. Nataka kuomba Mheshimiwa Ruto, tafadhali, tafadhali, uombe, umeomba pesa mingi, over 500 billion, utuambie in the next address yako, utuambie number one, umefanya nayo nini, we can, that cannot, can be accountable for. Number two, what should we expect from Babas tomorrow? I want to tell you, and as I said before here, hii rali ya baba hapa. Order. Hii rali ya baba hapa kesho. Na nilisema kuna wale ambao wametumwa. Mmeona? Nilisema si kusema. Nilisema kuna wale ambao wametumwa wasikuje wafanye uvurugu leo hii, kesho mkutano isifanyike. Mnaona muoni? Naona. Hatutakataa. Na mtashindwa, baba atakuwa na mkutano kesho, na kila kitu itakuwa shwari. Mwenye ataleta vurugu kesho, tutakufinya makende. La tatu na la mwisho, nasema ya kwamba Chebukati amesema, Ruto anasema Chebukati za hilo. Na kwa wale ambao wanajua news vizuri, mlisikia leo Chebukati ameanza kulialia. Wangapi wamesikia? Ati kuna kama mamoto bike kwa geti yake. Mbona analia? Na kuna security. So we want to tell Chebukati, don't fear. Ni mashetani tu ndio inakufuata kwa sababu ulifanya ujinga kwa Wakenya. And I want to tell you the truth. Kwa wale ambao, the leaders, I'm going to speak not specifically to my friend. I have a friend of mine mwenye alivai, lakini akakosa vizuri. Alikosa. Hakushindwa. This is the thing. Kama ulivai kwa ODM, all the leaders, listen to me. Wale ambao walivai kwa Azimio, bado. Na hawakufaulu, tafadhali, bado tunawapenda na tuko na nyinyi. Mtu asiwadanganye, muende segemnege. Kiswahili alipata di. Nilipata di Kiswahili, usijali. Sasa murudi tu, mtengeneze tu kiwanja. 2027 bado kuna wa? Mkuje mtuongeleshe vizuri, bado tutawapea. Mtu kama mimi, electrical injustice in Kenya, electoral injustice, I'm right, yes, we want to deal with that now. I'm summarizing, we want to deal with now until mpaka ile wakati nitakuwa nasimama president in the next 30 years. Nataka grand request, sawa. Thank you.